Bro, nikuulize. Uliza Jerry. Kwa nini Wasudani wanakuanga weusi? Kwani Mungu aliwaumba usiku? Hapana, wanakuanga wazungu. Sasa kwa nini wanakuanga weusi hivyo? Ni vile wanakuanga wameficha white. Kwa maana wewe unaonanga ni kama weusi, lakini wazungu ni wale wameficha white. Ati kuficha white, yani mtu anaficha white anakuwa black. Kweli? Wewe ni uongo.